Wezi kucheka wala kusifu, pengine labda muone huruma, kujitolea maisha yake mandugu sei. Wezi kucheka wala kusifu, pengine labda muone huruma, kujitolea maisha yake mandugu sake. Sherifu Mango the Don, Kigwema back for the new beginning. Chino, KMC, Moza, Shaq's family. C901. Marumu wote kaeni tayari, nuku zenye muhimu kwa jambo bayana zuri. Gazeti ni chombo kimoja wapo cha habari, sometime ungeuka chambo kufichua yale asiri. Uhusisha wandishi, maoni ya mariri, ufanana na tarichi juu ya mambo mbali mbali. Hiyo unako siasa michezo lenye Kiswahili, msomaji ni Kigwema nanza na kichwa cha habari. 20% na fande wamepigika vikali, kisha kuswekwa rumande huko Moro na askari. Wanaheshima ya juu kwenye ushairi, ila upande wa hekima wasanii hao sifuri. Dele 9 kunani, wena tuzo za kili, au huyaga nyumbani, au huna wimbo mzuri, na kupaka ujanja fulani. Stoe wimbo April, toa kwenye mwezi wa 10 mwakani itakuwa shwari. Juzi juzi gazetini Shilole, night kali, hakupanda jukwaani kale watila lilali. Sija yatoa kichwani, haya kweli yamejiri, kwenye kurasa za ndani gazeti la Jumapili. Gazeti za kina za kila wiki, wameikata bajeti bungeni hakukariki. Katiba na mapungufu hoja kambia upinzani, Kajala kampokea Lulu kwa majonzi gerezani. Wanacheka jino pembe JB na Pacho Mwamba, Lisu kumwa na wapambe kwenye mazisha Kanumba. Kabula amezomewa kwa kuvaa nusu uu, ameshaanza kufanya kazi na Shaksi. Kwani wandishi ya pasa kuheshimiwa, kwa kumpigia mwandishi Diamond ameshikiliwa. Sio yote yana ukweli, msomaji akili kichwani, kurasa kati ndio dili kwa maswala burudani. Mafisango wa Simba amefariki dunia, mzee Yusufu mjumbe wa Yanga aliyejitoa, Azam na Mtibwa Sugar makani zimepandia, Man City na Chelsea juhudi zimewainua. Singili taluma kwa haya na vielelezo, maktaba yapo majina, nenda habari maelezo. Sanifu vikatuni riwaya za mwendelezo, siwasomei za biashara, sijalipwa matangazo.